to my YouTube channel. My name is Anna Mutoni. Guys, it will be a continuation from last week. If you have any question, please comment down below and like and share, please. And today we have a new visitor from GAF, and she will take us through her experience, and let's hear from the horse's mouth, please, guys. Habari yako? Salama. Tuambie jina yako, nchi yenye ulikuwa na kilichokufanya ukarudi, ukarejea humu nchini Kenya, na story yako kamili. Okay, kwa majina ni Catherine Kemuto, na nilikuwa nafanya kazi Qatar. Ulikuwa nchini Qatar. Asante sana Catherine. And tuambie ulienda kivipi? Okay, nilienda na through agent. Okay. Wenye ulifika pale nchini Qatar, ulikuwa unaenda kufanya kazi gani haswa? Okay, nilienda na company ya Swift Cleaners. Tulikuwa tunafanya cleaning but house to house cleaning. So ni kama house girl vile. Yeah. Ukisema house to house unamaanisha nini? Okay, nikisema house to house ni sababu hatukuwa fully kufanya kazi kwa sponsor. Okay, tulikuwa under management ya kampuni which is Swift Cleaning. So tulikuwa tunaenda utakuwa maybe sometimes contract ya 1 week, 2 weeks ama 1 month according to venye huyo mwenye anataka uende ku clean kwake bila anataka. Hata za zingine tulikuwa tunaenda ya 1 day, so it depends na ule mwenye anakutaka, how long anakutaka. Na tuseme bosi wako anakutaka for 1 week ama tuseme 1 month, yenye umesema after umemaliza ile 1 week ama ile 1 month kulingana na contract, ulikuwa unarudi wapi, mlikuwa mnaishi vipi, ulikuwa unaishi peke yako, vitu kama hivyo? Okay, kampuni yetu ilikuwa na hostel, yani accommodation, mali ilikuwa imetuprovide na place ya kulala na food. Ilikuwa inatuprovide hadi transport, nini, ilikuwa inatuprovide with everything. Mulikuwa wa Kenya peke yao ama mlikuwa mmechanganya na country zingine? Okay, tulikuwa na Kenyans, Philippines na Ethiopians. Wote mlikuwa mnafanya kazi ya house girls? Yeah, sisi wote tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Karen, nataka uniambie, tuseme kwa mwezi moja umepata contract ya, tuseme wiki moja hivi, na hizi wiki zingine tatu ujaenda kazi, mshahara ilikuwa kivipi? Okay, salary yetu ilikuwa lazima uende kazi usiende, lazima utalipwa end month. Tulikuwa tunalipwa via account. So, kwanzia end month ikiisha, unalipwa dozako, unapata dozako kwa account. Iku umeenda kazi, iku ujaenda, you see unajitafutia kazi, ni wao wanakutafutia. Na juu contract ikikuja, bado utalipwa pesa zako zote. Okay, vizuri, vizuri sana. Na nikuulize, tuseme umeenda kwa madam ama kwa bosi wako kwa hiyo nyumba, hamjasikizana ama tushaisikia cases mingi za watu wakisema nilienda kazi nikachapwa, vitu kwa kama hizo, wewe ulipatana nazo ama kukwaje? Yeah, kuna challenges mingi sana. Kwa mfano, unaenda kazi upate maybe madam hamjaelewana, hakupendi. So, una have kupigia ofisi simu na yambia, hii nyumba sitawezana nayo, badilisha. Unaipea yani reason yenye inapitafanya wakutoe hapo. But pia wao kuna wale wata complain bure, maybe. Waone hiyo reason hai, si reason poa ya kutoa mtu huko. But kama ni reason poa, walikuwa wana act immediately, wana kutoa. But kuna nyumba zingine zenye huwezi kuvumilia na ofisi, maybe sababu kuna wale inabidi contract, maybe kuna mwenye atakupea hiyo contract, na hiyo madam mwenye amekupea contract anaelewana na hiyo madam akatai kuchukua. So unaona challenges ni kama hizo, unapata umeteseka kama madam wengine wakiona juu unataka kutoka umekataa kwao, juu kama makosa ni ya madam na unataka kutoka hapo, hapo anarudishiwa zile pesa amelipa juu makosa ni yake. So madam wengine walikuwa wakiona ni hivyo, watakuwekelea kitu mbaya ndio wa have kurudishiwa zile pesa zao. So like mimi, challenge nilipitianga, madam alikuwa si mtu wa kulipea food.
anaweza nipeleka place tuende out. Maybe tuende for a whole day, but that whole day hata nipea food hata kidogo. Na wao watakula hapo kiwaangalia, but wewe hautapewa. So nyumba kama hiyo nikapigia ofisi simu nikaiambia. But ofisi haikutake action immediately. So madam akakuwa ananipigia kelele, nikigusa hii kelele ikabidi mimi nimetoka kwa hiyo nyumba peke yangu. Nikachukua gari usiku. Nikachukua gari nikarudi kwa ofisi peke yangu. So kufika kwa ofisi akanitia polisi akisema nimeiba gold kutoka kwa nyumba yake, nimeiba dollars na nimeiba pesa za Qatar. So si nikaitwa kesi na polisi, but I was lucky because hiyo nyumba yake ilikuwa na kamera kila mahali. So nikaambia polisi nyumba yake kuna kamera everywhere. So wacha peane proof nikiiba. So si akaitishwa proof hiyo footage ya kamera aonyeshe vile niliiba. Hana ile kingano onyesha na tu venye natoka na bagi yangu nikienda. So kesi ikaisha hivyo juu hakuwa na proof ati nimemwibia. So challenges kama hizo ndio tulikuwa tunapitia ni kutoka kwa madam na mimi sasa kama house girl. Sasa hizo ndio challenges zilikuwa. Na umesema venye ulitoka nje ulichukua gari. Hii gari ulitoa wapi? Kuna ulitoa wapi gari ama kuna public transport ama kitu kama hivyo? Okay, hiyo gari nilichukua Uber. So sunaona kuna application ya Uber. So hiyo application ya Uber ndo nili-connect na Uber. Na baadaye sikuwa na pesa ya kutosha. Uber ilitisha example 50 reals na mimi niko na 40 reals. So nikaingia tu kwa hiyo Uber kama nalia. Huyo mtu akaniuliza what's the problem. Nikamwambia, nikamuelezea sikuficha, nikamuelezea. He was a nice guy, akanipeleka, but when tulifika kwa hostel, nikaingia ndani nikaomba wenzangu pesa, tunajua gari si yake pia ya employee. Nikaingia nikaomba pesa nikamrudishia. So ni Uber tu ilinisaidia kutoka huko. Na nikuulize, uli have kufanya for how long na ni kama nyumba gapi ulifanya hivi kazi? Okay, ile ukweli sikumaliza contract, ilifanya 1.5 years. Na kwa hiyo 1.5 years nilifanya kazi nyumba 10. Nilipita nyumba 10 juu kuna wale utaenda 3 months, wengine uende 1 month, wengine 2 weeks, hivyo but nyumba total zote nilifanya ni nyumba 10. Na sasa kwa sababu ukumaliza contract, lakini utatuambia contract ilikuwa ya miaka ngapi, ulirudi aje Kenya? Okay, asim, mimi mwenyewe ndo nilitaka kurudi. Na ofisi yetu ilikuwa kama umemaliza 1 year, so unaona kuna ile Qatar ID unapewa inakuwa ya 1 year. So kama haujarini umemaliza ID ya 1 year na utaki kuendelea na kazi, kuna venye ulikuwa unawaambia mimi sitaki kuendelea na kazi, nataka kurudi Kenya. Hawakuwa wanakuzuia kurudi ama nini. Ofisi ilikuwa inakukatia tu ticket na urudi. Juu hata ikuzuia na utaki kufanya kazi, hasara ni kwa juu watakuweka, watakunulia chakula bure na umeketi. So alinipatia tu ticket nikarudi Kenya. Na contract ilikuwa ya miaka ngapi? Ilikuwa ya 2 years. Nataka uambie watu, unaweza advise mtu mwenye kwa hapa Kenya, mtu akona acha na kazi kwenda kufanya kazi kama house girl, unaweza mwadvise aje ama, lakini before tufikia, ulikuwa unaweza kukopa aje na kupa aje na hizo disadvantage, sababu umesema ulipatana na disadvantage, ulikuwa unaweza kukupa aje na hizo stuff? Okay, according to me, nilienda Qatar kutafuta pesa. So like, as long as hujanigonga, ama as long as hujafanya anything ya kuniaffect physically, mentally, unajua we have that option, either to continue ama to give up. Uachane nayo. So, mine was just to continue. So, nyumba zote, among all those houses nilipita, sime nyumba kaa mbili nilipata challenges. Hizo nyumba zingine, 7, zilikuwanga maybe poor. So, unaona advantage za zingine, yani disadvantage zingine, ni venye wewe utaishi na mtu. Unajua kuna ule atakufanyia kitu mbaya, but according to where venye utareact, ataona, huyu mtu namfanyia vibaya, na yeye hana ubaya na mimi. So not at a half to change. But kuna ule kama roho yake ni mbaya na ni mbaya, si mtu wa kuchange. But kama huo ndio ulikuwa unasema no,
let me just go, because huyu mtu anaweza kufanya kitu mbaju. Kuna wale watu wanakuja kutafutia 2 years. Najua mimi nilikuwa kwa kampuni ni maybe 1 month leo. Kuna wale atakuja 2 years kwa mtu mmoja. So mtu kama huyo mimi naweza mwambia, ukiona mdosi wako hamuelewani, maybe akona kisirani, ni mtu mbaya, just call your agent. Kama hata kuchange nyumba ingine, urudi kwenye Kenya. But kama ni mtu unaona utaweza kumhandle, si yule mbaya, kuna wale wenye si wabaya. Just vumilia juko, tulienda kutafuta. Na tukwenda, tuende ni kama sister na sister. Tulienda kufanya kazi, tupate pesa. Ukienda na ile eru nilikuja kutafuta pesa, utafanya tu kazi vizuri. Vizuri sana. Kitu kuna mtu wako hapo nje, anaweza taka kujua ulienda aje, ama akona swali ye mwenyewe angependa kukuuliza wewe personal. Tuambia mtu naweza kupata wapi, for example, your Facebook, ama kitu kama Twitter, ama Instagram, kama kuna tafadhali, ambia watazamaji. Okay, mi Facebook napatikana kama Kadri Kemuto, Instagram Kadri Kemuto. Hizo account mbili unaweza nipata. Watazamaji, umesikia story ya Kadri Kemuto. Kama uko na swali yoyote, tafadhali comment down below and please share as much as possible. You never know, pengine unasaidia mtu wako hapo nje. Na kama wewe uko hapo ungependa kwenda nchini Qatar, tafadhali mtafute Kate, atakuelezea na atakupea the direction za kufika pale nchini Qatar. Na kama uko na swali nyingine yoyote, ukiniambia mimi mwenyewe nitakufikishia and nitajaribu ku reply as soon as possible. Please guys, like and subscribe and stay positive. Bye.